Latozi kwa mahali hapa ni wapi? Nimekuona, nimekuona filo muangalia. Ujue wako na boyfriend. Hawa ni watu wako na watu. Eh, we are fixing this country. Hello. Hello. Hi. Hello, skisa, ako na boyfriend. Ako na boyfriend, heshimu ndoa za watu. That's my dad. Oops. Lakini, dad, ako na boyfriend, yeah? Automatic. Wako na boyfriend. Okay. Wako na boyfriend. In fact, boyfriend yao wananunuliange ile water lilies. Hiyo nyinyi hamuna. Twendeni. Twendeni. Twende, twende, twende. Twende, twende. Nimekuona. Umesikia? Heshimu mapipi za watu. Excuse. Hi, how are you doing? Wako na boyfriend, sawa? Hata sina noma, nilikuwa nauliza bihitawa ziko wapi. Oh, oops. Lakini, si upikie ma boyfriends wao waulize bihitawa ziko wapi. Because me, I talk to girlfriends. You talk to boyfriends. Kwa sababu hata wewe ukiangalia hiyo ni kitu mzuri kweli. No, hapana, direction kani. Mbona hauna heshima? Niachilieni. Mbona hauna? Hauna heshima ndugu yangu. Kwa nini? Nauliza direction. Mpaka kwenda na mimi. Boss. Pole.